Kwa hivyo kuna siku wanadamu watamalizwa dunia kumalizwa. Alafu kuna wale watasalia. Hata sasa ninaweza kuita wanadamu wale wote ninaona hapa. Na wale wananisikia, wanadamu waliosalia. Kwa nini? Hii ugonjwa imekwisha, ingine itakuja. Mambo mengine itakuja mengi. Na Biblia inasema kuna mahali itafika wanadamu wabaki wachache. Lakini wale waliosalia wasio uawa kwa mapigo haya. Ni vizuri kushika ya kwamba dunia sasa ni kupigwa inapigwa mapigo. Kwa sababu ya dhambi zake, dhambi hizo zinawapiga mapigo, yani viboko. Kila ugonjwa unatokea duniani ni kiboko. Viboko ya kansa, viboko ya diabetes, viboko ya uchumi na shida nyingi. Zote zimechangiwa na ubaya na uofu wa binadamu. Na yote imechangia kifo ambacho mnaona. Leo tunasikia kila siku mtu ameua mkewe, mtu ameua bwana yake, mtu ameua watoto, ameshoma nyumba na kila kitu. Na ukifuata sana unakuta mwisho yake ni uchumi. Haya watu wengine wamekufa, ukifuata sana mwisho yake walikuwa na harakati ya kutafuta pesa. Wengine wamekufa, mwisho yake ni ugonjwa ambao hauponi. Na Yesu mwenyewe wakati alikuwa hapa duniani alituambia saini kama tatu ama nne ambazo zitatujulisha mwisho wa dunia umefika. Ya kwanza alituambia ati tutakapoangalia duniani tuone mvuke wa moshi. Unaona wale mnaona bali mimi ninaona huko hauwezi kuona kitu, ni blue. Ukiangalia hata hapa karibu hapa kwa hii miti hapa, unaona iko na blue. Na ukienda hapo hauoni blue, lakini ukiwa hapa unaona blue. Yesu alituambia kwamba wakati mtaanza kuona blue imejaa dunia nzima, muangalie juu, wakati wa kukoboa dunia umefika. Na sasa ndio hiyo blue. Zamani wakati mimi nilikuja hapa Nairobi, tulikuwa tunapanda KICC, ile nyumba mrefu pale ya town. Unaangalia Nairobi yote unaiona clear. Leo kuna wakati juzi nilienda hapo hata sikufika juu, kufika kwa floor fulani kuangalia, niliona hata Ebakasi yenyewe hawezi kuiona. Yote iko kwa giza ya blue. Nikaangalia kila mahali na iko hivyo dunia nzima. Hata ukienda nchi zingine, nje ya Kenya, zote ziko na hii blue. Na Yesu alisema wakati mtaiona muangalie juu, ati kutakuwa na mvuke wa moshi. Mimi naita kwa lugha yangu ya mama dhatoa adogo. Imeandikwa hivyo kwa Biblia ya Kikikuyu. Na wewe kuna vile inaitwa kwa lugha yenu. Sasa angalia imeshikuja. Na wewe bado hautuli. Bado unatupa bibi na kuoa ingine. Na unaona sign. Nasikia uliwasha mzee juzi. Ate uko na mpya na unaona. Kwani unataka uonyeshwe nini? Angalia. Bado unanyaganya mtu pesa na unaona vile kumekaa. Bado unaiba kibeti na unaona saini zote zimetokea kwamba anytime itatangazwa mwisho umefika. Basi Biblia inasema Yesu alisema akiwa hapa duniani kwenye kitabu kama Shaluka, Mariko na Mathayo, alisema wakati atakaribia hapa kukuja kutatokea magonjwa haiponi. Nani hapa haja kufiwa na mtu ameshikwa na magonjwa haiponi? Hata mimi mwenyewe unaenda kwa hospitali zote za Kenya, hata unaenda, watu wanaenda mpaka hospitali za ngambo. Tunasikia kwenye eulogy yao wakisomewa kwenye mazishi ya kwamba alienda India akatengenezwa, alienda England akatengenezwa, alienda Afrika ya Kusini. Lakini huyu ugonjwa ako naye ni ule ambaye mtu haponi. Na Yesu alisema nikikaribia kurudi kutatokea magonjwa haiponi. Yesu akazidi kusema ya kwamba nikikaribia kurudi watu wataenda hivi na hivi. Sasa angalia mahali tumekaa, uone vile gari zinaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Hata kuna watu hapo wako na ka kitabu kwa mfuko kanaitwa passport, wanataka kwenda hivi na hivi. Na imeandikwa watu watakuwa very busy, watu hawatakuwa watulivu, wataenda hapa na hapa. Watu wataenda wakisikia Yesu iko pande hii wanakibia, pande hii anakibia. Na kuna wahubiri wengi wenzangu wamekibia Amerika kusoma mambo ya Yesu. Na wamemwacha wapi? Kasarani. Lakini waende, maana imeandikwa wataenda. Kuna mtu yuko North Africa, kuna mtu yuko Canada. Ametetemeka na baridi ya kule ya winter. Na anasomeshwa.
Naye Yesu akakua, sema nyuma yangu, and Jesus giriu. Ile maneno tu tunasema Sunday school ya hapa Kasarani. Anasema akiwa Canada, lakini tofauti ni wasungu wanamwambia, hapa ni watu weusi wanamwambia. Tunakimbia dunia nzima. Kila mtu sasa ngambo. Hata hao vijana nikisema, nimesikia Mungu ameniambia watu wataenda ngambo. Utaona laini ile itakuwa hapa ya kuenda hivi na hivi. Na hiyo ni sign. Mwisho umefanya nini? Mwisho umefika. Alituambia jambo ingine litatokea siku ya mwisho. Najua naongea na wasomaji wa Biblia. Alituambia kwamba siku ya mwisho ikikaribia, watu wataolewa sana na waoe sana. Sasa hapa nyinyi watu wa Kasarani, mnajua na watu wazima mani hapa, watu wa hapa ilia hii, mnajua kuna wanaume wameoa na wanataka kuoa tena. Sasa unashindwa. Atatoa wapi mwili ingine? Ya pili. Na sisi tunajua ukioa, mwili hii, umepatia mwenzako, mmekuwa mwili? Mmoja. Sasa hii watatu, atakatiwa mikono, atakatiwa miguu, ama atapewa kiero. Atapewa nini huyu watatu mana amekuja? Hii ni sign ya kwamba, sasa imevika hiyo wakati. Ya kwamba mtu iko na mke kwa nyumba, na hii mwanamke mwingine anapita hapa, amefanana na huyu, lakini anataka kumuoa. Yesu alisema itakuwa hivyo. Nikikaribia kurudi, watu watataka kuoa sana. Hata wale wameoa wataoa tena. Na wanawake wale wameolewa. Leo story ni nyingi. Nimesikia mama mmoja nihadithia. Akaniambia, pastor, nimekuja kwako uniombe. Nikamwambia niambie hitaji. Akaniambia nimeolewa na wanaume tisa. Na sasa nimepata mwanaume ni kama anakaa serious. Umuombe asiende. Nikamwambia tisa. Wamewacha watoto. Akaniambia saba. Wamewacha saba. Na anataka kuolewa. Nikamwambia na unataka tena. Akaniambia nataka tena. Nikaona kweli imetimia. Sasa angalia jirani. Muulize umeolewa na unataka tena. Umeoa na unataka tena. Hii ni sign. Yesu wako wapi? Mlangoni anakuja. Akasema sign ingine ambaye tutaona. Wakati atakaribia kurudi. Ni watu kugeuka kama mke wa nani? Waroti. Mke wa Roti alikuwa naenda hivi. Akaangalia nyuma. Ile bonde ya Sodom. Dio hii bonde inakuanga ya Rift Valley. Hapo wakati unateremka Rift Valley. Ukienda naye kabisa pande ya juu kule. Utafika mpaka Israel, Dead Sea. Na utaona Sodom na Gomora mahali zilikuwa. Sasa mama alikuwa anatembea kutoka Sodom akielekeza uso wake pande ya juu na huko ndio atoroke. Akageuka. Leo kama kuna watu wamegeuka ni wa Kenya. Nimesikia wakati nilimeenda hapa kamiti kuombea wafungwa, nimeambiwa kuna wafungwa wanataka kunyongwa. Miaka kadhaa imepita, nikaambiwa niende niwaombee na niwahubirie kabla hawajakufa. Mimi nilipoenda nilikuwa ninaambiwa huyu anaitwa Joseph Maina. Joseph ya nanyongwa. Mama mwingine alikuwa hapo nikaambiwa ni Mary. Mary aliyezaa Yesu ni Mary. Nikaambiwa wote wako na majina ya Bible. Hata nilisikia mmoja anaitwa hapo Jacob. Na wote ni wakinyonga. Mpaka mimi nikalia machozi nikasema, Jacob ulikuja hapa uwawe. James uko hapa. Wote walijiita majina ya Bible. Lakini mwote ya tamasho inakuambia, nekiashirewa, netaua tena. Paka kuna mmoja nilimuuliza, wewe ukiashirewa vile macho inakaa, ni kama utafanya tena. Akaniambia nitajiripisa kisasi, ni kesi ninaweza kutoka. Nikaona kweli jera, haijafanya kitu. Na Mungu alinisaidia, niliwahubiria sana, nikawaombea. Na serikali ikaweza kubadilisha hiyo hivyo kinyonga. Nikitaka kuambia hivi, watu hao wote ni mke wa Roti. Walikuwa kwa kanisa, wakapewa majina mazuri, wakaangalia nyuma. Na pengine uko hapa unanisikiza, ulikuwa mtu mzuri zamani. Mtu wa kanisa, mtu wa kwaya, mtu wa ibada. Mtu ambaye alikuwa hata wengine wanahubiri kama mimi vile ninahubiri. Ukashikwa na roho ya mke wa Roti. Ukaangalia nyuma. Wewe umeshikwa na mambo ya siku za mwisho. Siku za mwisho, watu wote ni hivi, kuangalia nyuma. Nilienda Israel kuangalia mke wa Roti maana imeandikwa hiyo jiwe. Biblia inasema hiyo jiwe la shumvi bado liko.
na nikaenda tukakuta serikali ya Israel imeliweka vizuri, haijaliguza, na nikaenda kuangalia. Hiyo jiwe linakaa kama mama, nguo yake imeenda round, ikakauka. Ukiangalia hivyo unatetemeka, huyo alikuwa mama Sasa ni mawe tujue kuna Mungu. Nilipoangalia hiyo jiwe nikabilipiga picha, hata tukasimama tukapigwa naro. Ndio nilifikiria Kenya tumeambiwa hivi ya kwamba hiyo jiwe halitakuja, lakini kuna watu Yesu akaribia watakuwa kama huyo mama, wanaenda Sayuni, wanapinduka, wanaangalia dunia. Na tunaibika sana kusikia mtu wako kwa kanisa, na ndio kanisa inamalisanga mtu kutaka kukunywa pombe. Sisi wakati tuliokoka tulikuwa na mambo mengi sana na tulimalizia kanisani. Leo mimi nashindwa, mtu anakuja kwa kanisa anakunywa bangi, anakunywa pombe na anaendelea. Mke wa roti asidwe katika jina la Yesu. Unawezaje kukuja hapa na ndio inalete suluhisho alafu unaendelea? Kule duniani tunajua ndio wasichana wanashika mimba, wanahandawiwa na watu wanashika mimba, alafu tu wanakibiria kwa kanisa. Pastor, ninaomba ya kwamba sasa niokoke, mimi nimewachana na dhambi, sitaki watoto kama hii tena. Alafu anakuja kwa kwaya anashikia mimba kwa kwaya, mpaka sasa unachidwa. Ni tukibiria hero ama wapi? Kama tumekibiria kwa kanisa tena tumezaa mtoto. Angalia jirani umwambie wacha tambia ya mke wa roti. Mke wa roti aligeuka, na alikuwa ameambiwa kibia na usiangalie nyuma. Alikuwa ameambiwa neno. Hata leo watu wameambiwa neno, lakini wakiendaenda anaangalia nyuma. Na mke wa roti alipogeuka nyuma akawa chumvi. Chumvi hiyo ni kusema ya kwamba akawa hakuna mtu anaweza kusaidia kitu. Ni testi yake ni too much. Akawa mtu wa watu kumunyoshea vidole, na hivyo ndivyo imekuwa kwa watu wengi. Na ninauliza Wakristo walio hapa, this is not the time to go back. Hii si wakati wa kurudi nyuma. Hata kama imewaka moto, imewaka moto ndio tuende.